Jamani, semeni sana hivi, sana. Unajua ni sana, sana. Mheshimiwa Mama Makinda, wakati sisi tukiwa bungeni huko mbele tunapitiza vifungu, ndio huku tumeacha, tumeahidi madarasa, tumeahidi umeme, tumeahidi maji. Miaka mitano wanapiga bajeti ya wilaya moja ndio ilikuwa ya mkoa mzima. Mbunge ukirudi kwenda kule unasema wananchi naanzaje kuzungumza nao, lakini leo ni kifua mbele jamani, au unasema uongo? Ni kifua mbele, mama amefanya kazi kubwa sana. Fedha nyingi ambazo zimekuja, watoto wetu wanasoma kwenye madarasa mazuri, kwenye maeneo yale ambayo maji hayajakamilika, lakini maji yanaenda. Yaani tunapa kusemea, sijui noa ziko zinafika kila mahali. Zamani mimi nilikuwa natembea mpaka kilomita 20. Ukitoka shule unaenda nyumbani kilomita 20 unadunda kwa mguu, hata baiskeli hapo. Sasa hivi bodaboda kila mahali, noa kila mahali, yaani simu kila mahali. Yaani mama amefanya jamani kazi kubwa. Naomba tukamuunge mkono, tugombee nafasi ni yetu. Sawa ndugu zangu. Sasa ile onjeni si hivi, lakini kuna ngoja nimtungie mama wimbo hapa, nitunge mgeni rasmi, niruhusu nitunge. CCM oye! Mama Samia oye! Hai wanawake wote wa Tanzania, twakupongeza mama yetu Samia. Mbona niendelee nisiendelee? Umefanya kazi tena kwa kishindo, wa Tanzania wana imani na we. Miaka mitatu iliyopita umechapa kazi, sote tu mashahidi. Tunamwomba Mungu akupe afya njema, uongoze nchi izidi fanikiwa.